Habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia viwango vya joto. Kiwango cha juu kabisa cha joto la juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika mikoa ya Morogoro pamoja na Kilimanjaro ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi, hususan katika pwani ya kaskazini. Kwa upande wa Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na kwa upande wa Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo, kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Singida, Dodoma pamoja na Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, Singida, Dodoma pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Lindi pamoja na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na Pwani, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe, Njombe, Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na kutoka mamlaka ya Tanzania, tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.